Mwambia Mike aende, bosa kwenye mahindi. Mike enda. Nyuma kuna short four hapa nje tunaingilia, angalia. Sawa. Penye tunaingilia kuna short BA. Na sijabii buti kitungika. Come on.
asante sana. Haya, tubakieni hapo hapo, tuache viongozi waingie. Tusimame hapo hapo viongozi wa bodaboda, tuache viongozi waingie. Karibu William Ruto, rais wetu rasmi. Mwaka 2022. Karibu, karibu. Haya, tusongeeni, sogeeni, karibu. Wale wako mbali, tusongee, sogee, karibu. Tutaanza moja kwa moja katika hafla hii.